Lakini sisi wanasema nini? Au. Jana baada ya msome unatembea tu. Acheki kuna issue natotaka mtukeni. Mtembea je, tunalipa school fees, tunatafuta basari, mtembea. Unajua vile maisha ni ngumu. Sio hivyo. Tunadai hiyo tumeenda shule kama tumechelewa. Then tunajua hiyo mama anaitwa Shikoko. Shikoko. Shikoko mmoja huwa tunasikia sijui ananyorosa wanafunzi sana. Hiyo kimodi kiki ya mali. Imeendaje je wanyorosa? Mbona sioni damu? Umetunyorosha pa sasa. Bwana kizona hii muongo. Manze tunataka ifu mwenye zenda mtumeka, ametuchia wazazi. Ha, ha. So tunataka mwenye. Samra tayaji. Kama mwenye zenda kwa kama. Hamuna wazazi. Hamuna wazazi. Ah, wacha zako. Si mbeleke wazazi? Itakuwa nguri. Samra mna tayaji, mna tayaji. Na nadai tupike hivyo na yenyi. Mseme njini mapiru zetu, wazazi wetu. Mseme zini wazazi? Ye. Hafu mzazi itakuwaje. Tuwashika kachwani. Chwani? Hey, chwani. Unaona hata mna pombe. Wewe unaweza enda mahali juu ya chwani? Aizi. Chwani hata ifiki chai. Hata chai jai. Sawa, so basi. Sema kitu ya maana. Ndio watu waseme. Ama muende kwa wazazi. Ama muende kwa wazazi. Ongezeni ka kitu. Sawa, tuso. Iko sawa. Tuso. Atuseme. Ni tunafika tu, tunasema sisi. Sisi tunaongea kama tumeenda. But na check lazima mtutetee manzi. Mtutetee mseme by the way. Atakaa tumekosea fanya nini? Tunanyorosa tu kidogo hivi. Hiyo hapo ifike. Unashika. Mzazi lazima atisipline. Tukishafika hapo, tutetee mseme yenyewe au wanafunzi even though alikosea, nataka mwasamehe. Na mbona mmechelewa shule? Cheza kwa nijayo marimu kana kwa na umama sana. Alafu tusizoyane, hiyo doi ifike. Musianze kutupea story. Hiyo story tu kisha aisha tu hivi tu ni duu tu. Mara hiyo. Sikuneni. Ya. Mwalimu ni kama tutaongea. Ya. Tutaongea. Have a nice day. Yeah. Same to you. I like it. Nice. They are my parents. Pardon? They are our parents. So what? What can I do? Sorry, we have come. We have come to do what? We have come to... Hmm? Kizungu kidogo inakulemea. Nilikuambia. I told you guys. Hmm? Look at you. Who is your father? Malim. Between two, who is your father? Who? This one or this one? Mumechanganyikiwa. This one or this one? This is my son. Who is your son? This is my son. Who is your son? This is my son. This is your son? My son. Your son? My parent. Huyo anaonekana mkubwa, wewe ndio mdogo. My son. Kwa vile kulingana, huyo anaonekana ndio mkubwa wako. Ni vile amepitia shida. My son ni kijana yangu. Kijana acha nikwambie. Kukosa knowledge kitu muhimu sana. Kitu mnachosahau nyinyi wajinga wawili, nilifunza hawa. Hawa, this is are my students, my former students. Na walikuwa wajinga kama nyinyi. They are so stupid like you. Like you. I said like you. Like you. Let me tell you something, young boy. You can't play with my knowledge. Mimi ni mtu nimesoma. Nilikuambia somo badilishe babako. Unajua mwache babako wa kijiji mwizi. Mwizi. I want your real parents, my dear. I want your real parents. You hear me? Look at this young student. Anafunga tai kwa kichwa. Mbele ya mzazi wako. Eh? Are you stupid like your student? Wewe ni mchika kama mtoto wako. Mwalimu. Are you stupid like your student? Sikia hapo mwalimu.
I can't imagine that you coming to me and you coming to me. This is my parent. Hata nimefataika sana, wananitoa kwa kazi na mimi mzazi. Ndio tunafaa kufanya kazi ndio hata tupate ya school fees. Siku leta kushinda shule, tukishinda shule tutatoa school fees. If I saw you when young boy, if I saw you, you are not a man. If I saw you young boy, you don't have any child. Lakini mchinga kurutu kumbafu inakuchukua kutoka kwa street inakuja inaambia oi ndiye baba yangu. This is your father. Kijana. This is my father. Kijana, this is your father. This is my father. Yani vile uko mchinga darasa mpaka uko mchinga nje jamani. Nafikiria maybe darasa na kushinda nje utasaidika. Mpaka nje jamani usaidiki jamani. Utaishiaje maisha yako eh? How will you live? Eh? Kijana. How? What is that Aisha doing, kijana yangu? Let me tell you something. Let me tell you something. Me, kitu huwa na deal nayo, ni ukwe. Both of you boys, come. Come. You can go. No. I'm a do you know me? I'm Mr. Ben Shikok. Do you know me? Come here. Come here. Come. Come. Kitu nilitaka kufanya ni wazazi wakija ni wachape kwa niaba ya wanafunzi. Mmekubali? Hiyo ndio kitu nilikuwa chapa wanafunzi. Hiyo ndio chapa makosa. Chapa makosa. Makosa nilishaichapa. Si niliwachapa baba? Nilikuchapa si ndio? Makosa ndioisha chapa makosa. Mwalimu niliwachapa. Nilishawamalizia. Atutuchape. Yeah, that's the fact. Amunishini? Mwalimu jana. Are you mafu? Yeah, are you mafu? And you, if I'm not wrong, you are Chris. Yeah, mafu and Chris. You are so stupid in class. Kitu ambacho sasa hao ni wanafunzi wa jinga. Mwalimu yori. Ni wanafunzi wa jinga. Ni wanafunzi wa jinga. Kitu ambacho sasa hao. Mwalimu yori. Wale werevu wanawasahau. Werevu wanawasahau. Naangalia watoto werevu black boys and girls. I said no. That's my bright boy. Eh? But wale wachinga makurutu kumbafu ndizo nazozikumbuka kichwani mwangu. Wewe nakujua vizuri. Wewe nakujua vizuri. Somo langu leo sababu tulikuwa mchinga sana. Hesabu nilipata ngapi KCS? Ijibu bado ni mwanafunzi wangu, hesabu nilipata ngapi KCS? Na wewe? Tulipata ngapi KCS? Nilikuja kuja hapa kuulizana maswali. Kuulizana nini? Tumeleta wanafunzi. Tunaleta wanafunzi. Tunaleta wanafunzi. Aje. How? Let me tell you something. You stupid. Let me tell you something. Mimi ndio changa. You can't do anything to me. Go. You can't do anything to me. Tunobaya, mwalimu. Let me tell you something. Your stupidity. You two boys. Your stupidity. You can't try my knowledge. I'm a person with a degree, kijana. Look at yourself. Hata suru ulinyimu. Look at you. Ulinyimu kila kitu. Si urefu, si kila kitu. Mpaka akili darasa. Una akili darasa. Uwezi soma. You can't read. Let me tell you something. Usipochunga, your father, he will remain like that. Kama ameparara kwa town. Let me tell you something, you. Your mother, kwa vile namuona hivyo, usiposoma anategemea nguruwe kama hii. You. Atabaki hivyo. Unasikia kijana? Usisome. Stay like that. Na wakuma wazazi mnaenda mnaletea watu kwa barabara. Forgive. Wanasema forgive. You. Ebu niombe msama. Try to please me. Stupid. Sema sijamfunza English. Let me tell you something, Shakido.
usiposoma, usiposoma. Kusoma peke yake usiposoma. Amtaenda malibali. Nataka wazazi wenu tafadhali. Tafadhali. Nimetumia jina gani? Nimetumia jina gani? Nataka wazazi wenu. Sitaki mchezo. Wazazi wangu alienda safari. Hmm? Alienda safari. So. Nimtoa safari. Hmm? Nipe namba. Nipe namba. Namba yake si vile mpito. Hujui namba na kichwa. Very good. Na yeye mama kaenda safari pia. Hauna mzazi. Alikufa. Alienda wapi? Hujui? Hujui? Sidio. Namba tu tusamehe. Mfungia tai, look at this stupid boy. Nonsense, go to class. You are so stupid. I say it again. You are so stupid.